wakitembea na ndege wakienda mikutano, na huu ni ukweli, niko na ushahidi Mheshimiwa Spika. Wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Ichungwa alishuka port na ndege, niko na picha kwa simu yangu. Kwa hivyo hawezi kuweka kodi ya magari. Yes, ya pili Mheshimiwa Spika. Kagombe order. Honorable Kagombe. Mupe Kagombe. Mr. Speaker, I rise on standing order number 107. And Mr. Speaker, we are creating a very bad precedent where you make a ruling on someone to withdraw a statement and they proceed to make contributions to this house as if you have not made a ruling. I beg, Mr. Speaker, Honorable Karemba stood here and he has pointed out issues that have been delivered to this house that are disorderly and outrightly false. She knows that she has contracted. You've made your point. So please, let her continue. Mbeyu, I told you withdraw the remarks that are offensive against your colleagues. Now you proceed to say somebody landed somewhere with in an aircraft. Does that make somebody big-headed? Yes. Withdraw those remarks. Mheshimiwa Speaker, nimeondoa maneno hayo na nataka Mheshimiwa Kagombe pia apambane na hali yake kule kotini, atuache tuzungumze wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Speaker. Oda. Mheshimiwa Speaker, nizungumze. Oda. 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 Honorable Mbeyu, I've given you an opportunity to contribute to the finance bill. Kagombe is not in the finance bill. And you are out of, can you take your seat? Don't be excited unnecessarily, because you are about number 150 member to contribute to this bill. And you've been sitting here seeing how members who are even more senior than yourself have been conducting themselves. Don't excite the House, don't get excited, contribute on the bill. Asante Mheshimiwa Speaker, tukiona katika ile budget watu wakiandamana, vyombo vya kupima saratani katika hospitali yetu vinaenda kutozwa kodi. Yale mambo ambayo yaliwekwa katika bajeti hii, katika mswada huu, ndio nayazungumzia. Wakituambia ati wametoa. Na tujiona amendment, Mheshimiwa Speaker, lazima tuione leo hii kuwa imerekebishwa, ndio wananchi wetu waweze kukubali. Mambo ya kuweza kuona stakabadhi za pesa to access, KRA to access financial status za watu wa Kenya ni mambo ya aibu. Watu wako na haki ya pesa zao na kuwa siri. Mheshimiwa Speaker, mkate, mafuta, kutozwa ushuru ni aibu. Kamati ya bajeti, kamati ya finance. Member for Lamu East.